Kwa majina naitwa Pastor Christine Mbelwa, ni mchungaji wa Valley of Life. Tuko Kibugumo Mzambarauni Stendi. Siku ya leo tuna tamasha la vijana, Vijana Talent Show. Kama hostess and chief judge, nimeanzisha jukwaa hili, limekuwepo likiendelea, ndio maana leo tuko msimu wa 20. Na kama tunavyojua, ni jukumu letu kulinda amani ya nchi. Kwa hiyo ndio maana tumekaribisha watu wote, dini zote, kabila zote, waweze kuja vijana washiriki katika jukwaa hili. Maana mtu akigundua kile kiwekezo ambacho Mungu ameweka ndani yake, kitampa fursa kubwa na uwanja mkubwa kufanya mambo makubwa. Na kupitia hivyo basi, badala ya vijana kukaa vijiweni kupiga story bila kufanya kazi, ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo watakuwa na mguso chanya katika jamii badala ya kuwa na mguso hasi kwenye jamii. Kwa hiyo watumie fursa hii vema ya kuonyesha vipaji vyao, na wakae, walelewe, waweze kupata mambo makubwa zaidi ambayo yamefichika kupitia vipaji vyao. Labda pengine washindi wanapata kiasi gani, labda zawadi au tunawapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuendeleza hicho kipaji? Washindi watatu leo watapata zawadi. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu watapokea zawadi. Lakini pia baada ya kupokea zawadi, kwa sababu wana vipaji, watakaa mahali hapa, watakuja watu wa kuwa mentor, watapata fursa ya kuwa trained, kufundishwa ili wawe wabobezi zaidi wa hivyo vipaji vyao, na watoke wakiwa wameiva kwa ajili ya kuvitendea kazi. Yeah. Labda pengine tutarajie nini sasa katika hili jukwaa, mikoa mingine sasa, labda pengine nje ya Kigamboni hapa, tutarajie nini hasa kuokoa wale vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti huko pengine tofauti nao? Tutaanza kutoka baada ya msimu wa 21, msimu wa 22 tutaanza kwenda mpaka mikoani. Kwa sababu unapomwempower kijana, kijana ndio taifa la kesho, na akiwa na mguso chanya kwenye jamii, basi tutakuwa na taifa ambalo liko safe. Tutakuwa na taifa ambalo la vijana wanaojitambua, taifa linalojielewa kwa kuempower vijana. Kwa hiyo tutaanza kwenda mkoa kwa mkoa. Naitwa Pastor Christine Mbelwa. Kwa majina naitwa Pastor Christine Mbelwa. Ni mchungaji wa Valley of Life. Tuko Kibugumo Mzambarauni Stendi. Siku ya leo tuna tamasha la vijana, Vijana Talent Show. Kama hostess and chief judge, nimeanzisha jukwaa hili, limekuwepo likiendelea, ndio maana leo tuko msimu wa 20. Na kama tunavyojua, ni jukumu letu kulinda amani ya nchi. Kwa hiyo ndio maana tumekaribisha watu wote, dini zote, kabila zote, waweze kuja vijana washiriki katika jukwaa hili. Maana mtu akigundua kile kiwekezo ambacho Mungu ameweka ndani yake, kitampa fursa kubwa na uwanja mkubwa kufanya mambo makubwa. Na kupitia hivyo basi, badala ya vijana kukaa vijiweni kupiga story bila kazi, tumeandalia jukwaa. Mshindi wa kwanza tumemwandalia shilingi 300,000, atapokea keshi jioni ya leo. Mshindi wa pili atapokea 200,000. Mshindi wa tatu atapokea 150,000. Na pia wale ambao wameonyesha comedy na maigizo kama mlivyoona, wamepata fursa pia ya kuchukuliwa na wale watu ambao ni wabobezi. Wameweza kuungwa kwenye makundi yao direct, ambao wale waliofanya vizuri. Kwa hiyo na maana zawadi zimezidi hata washindi wale watatu, kwa sababu watu wengine wa maigizo, vichekesho, wamechukuliwa tayari. Na pia kwa waimbaji watatu, wamepata fursa ya kuchukuliwa na studio na kwenda kurekodi nyimbo zao. Kwa hiyo tunashukuru wamepata jukwaa la kusemea ili wakapate kusikika zaidi. Kwa Dr. Robert Mbelwa, ni mchungaji mwanzilishi wa kanisa la Valley of Life Ministries International. Napenda kuchukua fursa hii namba moja kwanza kumshukuru mke wangu mpenzi, Pastor Christine Robert Mbelwa, ambaye ni mwanzilishi wa Chris Powers Foundation, ambayo ndio inashirika na uanzilishi wa Vijana Talent. Na vile vile napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya uwakilishi
wa serikali tumewakilishwa leo na kiongozi wa serikali ngazi ya wilaya. Wote hawa wametambua umuhimu wa vijana katika kuleta maendeleo katika kanisa, katika jamii na katika taifa. Wakati wa ujana ni wakati wa kukamata maono, wakati wa ujana ni wakati wa nguvu, na wakati wa ujana ni wakati wa uthubutu. Kwa hiyo taifa lolote lile, kanisa lolote lile au jamii yoyote ile ambayo inataka kuendelea au kuona maendeleo kesho, lazima itambue mchango wa vijana. Hivyo kanisa na jamii na taifa litaweka msitizo au kuwekeza kwa vijana. Kuwekeza kwa vijana ni kuwekeza kwa taifa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu mpenzi, kwa ajili ya kuanzisha taasisi ya vijana Talent Show, na vile vile nashukuru Mungu sana kwa ajili ya serikali kwa ajili ya kutuunga mkono katika swala hili. Kama nilivyosema mke wangu ya kwamba ukimjenga kijana umejenga taifa. Stand up comedy sasa hivi ni kama mawimbi. Wajitokeze kwa wingi. Yaani kuna kukua na kuja. Vijana hakikisha kwamba unaiona sasa nguvu nyingi kama wenzetu wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya ndio kila mwisho wa mwezi wanafanya comedy. Sasa hivi unasikia comedy, stand up comedy inaanzishwa inapotea. Wadau wote kwa ujumla. Yaani hakuna stick moja kwa moja. Yaani kama tunataka kufanya wasanii wenzangu, tufanye kweli kweli. Tusiweza kuwasupport. Tusidonyoe donyoe. Tufanye kweli, hii sanaa tuifanye kweli. Ndio maana kuna matumaini mpaka leo kama serikali. Na sio kwamba sisi hatuko kwenye fanii, sisi tumebadilisha tu upepo. Sasa hivi kuna matumaini watangazaji. Serikali inatambua. Tunatangaza Sibuka FM wa wasanii 98.5 tupo pale tunatangaza. Tunaona kwa sababu tumebadilisha kufani huko na kuna kula wasanii wanapata teuzi mbalimbali. Yaani kunyenye kujumlisha na kuchele chele ambao ndo pesa. Kisha kwamba iko karibu na mali kitu la mkiku kaponyu kuenda. Ngashu kwa machele kumcheza. Mchango wa Kisumundu Kiwewe. Nipo na Matumaini boss. Hebu tuambie talent ambazo umeziona zinakupa picha gani? Kwanza nilipokea ombi hili la kuwa mimi jaji. Unajua kuna kazi ngumu kama kuwa jaji, kumjaji mwenzako katika maisha. Afu mwambie unamjaji alafu anaweza akapata ama akakosa. Ni kazi ngumu. Lakini kikubwa nimeona talent, nimeona vipaji, vipaji vipyo. Yaani vipaji vipo na vikiwezeshwa, wakitokea watu wa kuwezesha wataenda. Kikubwa mimi ninachowasii tu akisikia kama fursa kama hizi wasikate tamaa, yani kwamba wajitokeze wao waonyeshe talenti zao. Kifupi hata mimi nilianzia huko chini mpaka leo hii naitwa Kiwewe, mpaka umesema msanii mkongwe, kwa sababu nilianzia chini. Sikukata tamaa. Nilitembea kwa mguu, nilikunywa maji ya viroba. Yaani maisha ni magumu sana kwenye sanaa tulioanza, si tofauti na sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi unamwona msanii tu akijirekodi kwenye simu tayari kawa msanii. Wasanii sasa hivi kila nyumba msanii. Wanatumia simu kwa msanii, lakini sisi tulianzia kipindi hicho cha TVT. Sasa hivi ni TBC1. Umeona tulianzia huko. Hatukuanzia kwenye simu kama sasa hivi watu wanavyoanzia kwenye simu. Kikubwa ni kung'ang'ania talenti yako na kipaji chako na kushikilia ambacho kipo. Ila kwa leo nimeona vipaji vingi. Watu wengi wameonyesha talenti, ila tunatakiwa tuwachague wachache tu, kwamba sio wote wawe wapite kwenye kinyang'anyiro. Tuchague wachache kama mlivyowaona na mlivyowasikia ndio wale waliopita. Lakini kikubwa ni ngumu sana kumwambia mwenzako wewe hauna talenti. Tunaweza tukajajua na sisi mbinguni huko tunapokwenda. Ukaambia wewe mbona ulikuwa ufanyi ibada? Wewe mbona ulikuwa unakimbia kanisani? Mweke kule. Wewe pita huku. Unaweza kaambia wewe pita huku, kumbe ndio hivyo. Lakini kikubwa nimeenjoy. Nimeenjoy kuwa jaji leo na Mungu awabariki wale wote walioshiriki. Okay. Mama, wanasemaga ladies first lakini tumekosea leo. Nashukuru, sio mbaya. Sio mbaya. Kwenye swala la kufa hata mwanaume anakuaga kichwa cha nyumba. Lakini sio mbaya akiwa ameanza yeye. Tukuulize, ulikuwa ni mmoja ya majaji. Lakini hebu tufahamu wengi ambao wanakuja kushinda kwenye majukwaa kama haya ya vipaji, katoka na tuzo yake pale, lakini mbele huwa hawezi kuonekana. Unahisi nini huwa kinapelekea wanakuwa hawezi kuonekana tena? Mimi nasema ni wao wenyewe kulewa sifa, labda niseme. Kwa sababu unajua talent, kipawa Mungu akikupa ni zawadi. Kipawa ni zawadi, na kama kipawa ni zawadi inatakiwa uchechemelee ile zawadi yako ambayo umepewa na Mungu
ili kutoe kimaisha. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani sana. Kinapobadilika humfaidisha mtu. Lakini sasa wewe unakitumia vipi kile kipawa alichokupa Mungu? Hapo ndo inakuwa shida. Mtu ameshashinda hapa ndo di anakaa. Anasubiri tena season 2 si mwezi wa 9 si wangapi tena anakuja tena anashiriki. Wakati kipawa chake alichonacho anatakiwa aendelee kufanya mazoezi. Yaani hiyo kama aliyoshinda hiyo ikawe ni chachu ya kumtoa hapa na kumpa bidii zaidi ya kufanya mazoezi kwa kile alichokuwa ameshinda. Ili kipindi kingine kinapokuja asiwe tena kuja kushindana, awe ni mwalimu, pengine awe tena tayari ameshakuwa star. Sababu mtu kama ameshachekesha, kachekesha, ameshinda, mwisho wa siku sasa tayari tumuone huko. Tumuone kwenye mamuvi huko, kwenye nini, kwenye TV. Siku naye aje alikuwa kama jaji, sio tena kama muigizaji mchekeshaji tena yule. Mimi naona kama ikawe chachu, walioshinda ikawe ni chachu ya kufanya. Sasa hiyo ni juhudi ya mtu mmoja mmoja. Uwezo kalazimisha. Nyinyi kipindi mnaanza kujitafuta, ilikuwa kidogo kuna changamoto, hakukua na majukwaa kama haya, lakini mmeweza kufanikiwa. Unahisi nini ambacho nyinyi kiliwafanya mfanikiwe? Sisi tuseme tu kwamba kipindi cha enzi zetu na sasa hivi ni tofauti. Niseme watoto, kwa sababu mimi wasanii wengi wanaotoka sasa hivi ni wadogo zangu. Wasanii wengi wanaotoka kipindi hiki cha mitandaoni, yani sanaa wanaichukulia ni kawaida, lakini sanaa ina mapana makubwa. Mimi mpaka leo nimeitwa jaji, Kiwewe kaitwa jaji. Sisi hatujaonekana muda mrefu, nadhani mnajua hatuko kwenye TV yote. Kilicho kutufanya watuite ni nini? Ni talent ambayo tulionyesha tangu mwanzo. Ile mizizi tulioijenga ikaota, kwamba yani mzizi umeota na unaendelea na mtu unaendelea, hata nisipoigiza popote Matumaini atabaki still Matumaini. Umeona? Unaonekana hapo kwenye TV yote mpaka sasa hivi, wewe na Kiwewe, na ni wasanii ambao ni wakongwe na mmeigiza kwa muda mrefu na demand yenu bado ni kubwa mtaani, ndio maana mmeonekana leo mkaweza kuitwa kwenye shughuli ya kuwa majaji. Je, kuna namna yote mmejijengea ama mmejiweka kwamba mpo tayari kurudi tena kufanya kazi ya pamoja? Yes, tuko tayari. Tuko tayari kufanya kazi. Tuko tayari na tuko katika michakato ya kufanya turudi. Tunajua watu wametumisi sana. Ingawa tuna vitu vyetu huko mitandaoni ambapo watu wanaendelea kuenjoy taratibu, lakini tunakuja na tuna mipango madhubuti kabisa ya kuja tena kwa mashabiki zetu ambao wametuzoea. Alikuwa akiimba ukasema kwamba umeimba nyimbo ya msanii fulani, light kama huyo msanii angekuepo hapa angeusikia huo wimbo angesha kufunga, ulifiliaje pale yani? Kwa sababu alikuwa ameimba out of key, yani aliimba tofauti. Kwa sababu unajua leo hii Kiwewe akiwa hayupo duniani, akitokea mwingine anaomkopi Kiwewe, inabidi azidi. Asipomzidi Kiwewe inaonekana kwamba bado watasema ni bado. Tuliona alivyofariki Kanumba, makanumba mengi alitokea, kila mtu alikuwa anaitwa Kanumba, lakini Kanumba atabakia kwa Kanumba, hawezi kuwa yule aliyokuja kumwiga awe Kanumba. Kiwewe hata akiondoka kwenye uso huu wa dunia, pengo lake halitozibika. Hata Matumaini halitozibika. Kwa sababu gani? Unatakiwa ufanye kitu kweli. Ukigiza tu wewe, umeona unamkopi Kiwewe, umeona unamkopi Kiwewe. Kwa hiyo yule dada alichokiimba pale alikuwa bado hajamfikia, hata mwenye angemuona angesema bado kaza. Kikubwa nakwambia, kama unaimba imba kweli, kama unachekesha chekesha kweli mpaka dunia inachekesha. Naam. Ukiwa kama mkongwe pia kwenye tasnia ya kuigiza, stand up comedy ya Tanzania kwa sasa hivi unaionaje? Stand up comedy ya sasa hivi ni kama mawimbi ya bahari. Yaani kuna kupwa na kujaa, yanaenda yanarudi. Kwamba unaiona sasa, hatujasimama kama wenzetu wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya ndio kila mwisho wa mwezi wanafanya comedy. Sasa hivi unasikia comedy, stand up comedy inaanzishwa afu inapotea. Yaani hakuna tujastick moja kwa moja. Yaani kama tunataka tufanye, wasanii wenzangu, tufanye kweli kweli. Tusidonyoe, tufanye kweli, hii sanaa tuifanye kweli. Ndio maana Kiwewe na Matumaini mpaka leo wapo. Na sio kwamba sisi hatupo kwenye fani, sisi tumebadilisha tu upepo. Sasa hivi Kiwewe na Matumaini ni watangazaji wa radio. Tunatangaza Sibuka FM.
94.5 ndio tupo pale tunatangaza. Kwa hiyo soma tumebadilisha tu fani. Huko nao tunakula mponyenye na huko tena mponyenye. Yaani mponyenye ukijumlisha unakuwa mchele, mchele ambao ndio pesa. Yesu wangu na Maria ngito la mkiku kaponyuku yenda. Ngash tu kama chele kumchesa. Mchaga wa Kishumundu Kiwewe. Nipo na Matumaini boss. Kafundishwa zaidi.